Kwa majina naitwa Musa Mohamed Mabaraza, ni mkaaji wa Vidungeni pale. Timu yangu ni Israel FC, lakini nimefurahia kuokotwa na vijana wa German FC. Mimi ningependa kuwa mchezaji mtua mkubwa, yani mimi ni mchezaji kusifika kikwelikweli. Vitu ambavyo mimi nikivifanya ambavyo ndoto yangu itatumia ni kama kuwa na elimu, kuwa na nidhamu na talanti. Vitu ambavyo vitaharibu ndoto yangu kama vile kutumia mihadarati, kama vile bangi, kuvuta sigara, unga, vile ndio vitaniharibu. Nawaambia Samba Sport kuwa awe pamoja nasi na mimi nitakuwa pamoja nanyi.